na hapa niko na mjukuu wa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nataka nizungumze naye, anazungumziaje miaka 103 ya kumbukizi ya kuzaliwa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwanza kabisa tupende kumshukuru Mungu kwa kutupa uhai na siku nzima ya leo ambapo tunaweza kuja kukutana. Ni nafasi ya kipekee sana kwa serikali kwa ujumla kwa kuweza kumkumbuka baba wa taifa na taasisi iliyoandaa kufikisha miaka 103. Lakini on top of all that ni kwa sababu wa Tanzania na any individual people wanamkumbuka baba wa taifa kwa jinsi ya kipekee. Sasa kwa kutimiza hii miaka 103 angekuwepo hai leo, ingekuwa ni jambo jema sana. Tungekuwa tunakata keki na angekuwa amepishana na mama yake ambaye alifariki na miaka 105, miaka miwili. Okay, wewe kama mjukuu, nini ambacho umejifunza kupitia tukio hili la kumbukizi ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage leo? Ndugu yangu, kuna mengi ya kujifunza. Tunajifunza kila siku, tunajifunza masuala ya uzalendo, tunajifunza utumishi bora. Kinachofanya mwalimu aongelewe ni ile dhana ya kuwa mtumishi bora katika njia yake. Amefanya mambo mengi na kutaka kufanya kwa Tanzania tu na kupeleka nchi za jirani. Amepigania nchi nyingi zikapata uhuru. Na hiyo inatufundisha kwamba kama kiongozi uweze kufikiria nje ya boksi, usiweze kufikiria sehemu moja. Kama unaweza kusaidia sehemu nyingine zaidi, uende, you move yourself, you move forward to the greatness of the country. Sisi ni vijana na vijana ni nguvu kazi ya taifa. Kama vijana, nini tunapaswa kufanya tukiwa tunamkumbuka hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ikiwa leo ni miaka 103? Kama vijana, nini tunapaswa kufanya? Ya kufanya yako mengi, lakini haswa kwa sababu ya mambo kubadilika, utandawazi, ni kuyaishi yale yaliyopendwa na mwalimu pamoja na kufanya mambo mengi, kwa sababu viongozi tumekuwa nao wengi akiwa mwalimu na wengi ambao wamemfuata. Kuna mambo mengi ambayo yamesemwa, sera zake zimekuwa zinasemwa nyingi sana. Kipi kifanyike? Ni kuzidi kuangalia sisi kama vijana tunawezaje kuweza kusaidia taifa letu ili tufike mbali zaidi. Sawa. Katika kumbukumbu zangu nakumbuka hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema anahitaji taifa lenye vijana wanaojiamini kwa ajili ya utetezi wa taifa lao na uzalendo. Hili wewe kwako kama mjukuu, na hii ni kauli ambayo ilitolewa na babu, nini ambacho umejifunza na nini ambacho unakiishi katika yale ambayo ameyazungumza hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere? Ndugu mtangazaji, kwenye swala zima la uzalendo, na kama sisi vijana inabidi sana tujifunze kutokana na mabadiliko ya maisha. Sasa hivi watu wengi sio wazalendo kama zamani. Sijajua tatizo ni nini, lakini kweli kabisa ukiangalia wazee wetu, hata baba wa taifa tunamwongelea vizuri sana kutokana na yale maisha aliyoishi. Sasa sisi vijana inabidi kila mmoja ajitafakari bila hata kuwa na watu kwamba je, mimi ni mzalendo? Mimi nikiwekwa nitumikie nchi yangu nafaa? Nafikiri ni swala la kujiuliza kila mmoja kwa vijana. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Unaiona wapi nafasi ya vijana kuweza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, lakini kuwa na uzalendo na taifa na nchi yao? Kwa upande wa uchaguzi na vijana wamekuwa ni nguvu kazi. Tumeona UVCCM hapa leo wamepeleka moto, wamekuwa wakihamasisha, wakituambia tufanye, wamehamasisha kwa kifupi. Lakini sasa kwa vijana, kwa sababu sisi ndo nguvu ya sasa, inabidi tufanye mambo yatakayoifurahisha nchi yetu katika kugombania nafasi tofauti. Lakini pia tukimshukuru Mama Samia kwa sababu kuna vijana wengi sana katika serikali yake ya sasa hivi. Kakaangu Mavunde ambaye ni waziri na watu wengine wengi ambao nawafahamu wenye nyadhifa za juu na za chini. Kwa hiyo tuna fursa, na kwa kuangalia watu ambao wako kwenye serikali yetu kwa sasa, inatupa sisi hamasa ya sisi kuingia kwenye shughuli tofauti za serikali ili kusaidia nchi yetu. Sawa, naona umepokea tuzo hapa ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hii kwenu nyie kama familia inaongeza nini katika familia? Kwanza tuanze na mimi binafsi. Ndugu yangu, mimi
ni mjukuu wa baba wa taifa, lakini kama anavyosemaga mzee wangu Makongoro, sijafanyia chochote nchi lakini kupata tu nafasi ya kwamba nenda kaiwakilishe, kapokee hii tuzo ni heshima kubwa sana kwangu na kwa familia kwa ujumla. Ndio maana tunashukuru sana kwa niaba ya familia, kwa niaba ya Mama Maria ambaye ana miaka 96 sasa hivi, wote tunashukuru kwa sababu tunasema asanteni sana. Tukushukuru sana. Asante. Bwana, asante. Naomba